Sogea kidogo, kuna kagiza hapo kwenye papai mbele. Sogea mbele kidogo. Amin. Si inshallah kama alivyofahamisha katibu, kila mmoja atachukua mzigo wake. Na kuna wale ambao watakuwa hawapo, wao wataijia mizigo yao. Kuna wengine ambao unaona wachache hawajafika, inshallah wataijia mizigo yao. Shukran sana. Kwa hiyo hii inaonekana baadhi ya wao walikuwa hawapo, inshallah na watakaporejea basi kila mmoja atapata kuchukua sadaka yake. Shukrani sana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Allahumma amin.